si William Samoei Ruto jana kama vile unaona hapo kwa screen alikuwa kaunti ya Mombasa 001 na kama vile unaona hapo kutana na gavana wa kaunti ya Mombasa 001 ambaye anajulikana kama Sharif Nasri na mtazamaji kama vile unaona hapo gavana wa kaunti ya Mombasa amezungumza na kusema kwamba yeye amefurahia kukutana na the commander in chief ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye anajulikana kama Dr. William Samoei Arap Ruto na kama vile hapo kwa screen mtazamaji unafahamu kwamba Nasir amekuwa akimunga mkono kinara wa ODM Raila Amolo Odinga sana kwa sababu alikuwa endorsed na aliyekuwa governor wa kaunti ya Mombasa ambaye anajulikana kama Ali Hassan Joho ambaye unafahamu kwamba ni stronghold wake ama ambaye ni dyad wake kinara wa ODM Raila Amolo Odinga na hivyo yule Ruto yeye anasema kwamba yeye hachagui nani ambaye akumchagua ama nani ambaye alimchagua kwa hivyo kazi yake kubwa ni kufanyia taifa la Kenya kazi na ndio maana unaona kila mtu anakutana na kila mtu na kuzungumza ili kuweza kuendeleza taifa mbele ya Kenya mbele.